olmaisa nagana genisa mbadada odute entamirgabita ta borana global media tagam kenya diada na mi daimtu na kopese sanidufena na adijali ibaniti agi kitisu daimtu tena na wali njirada saninjeda Jalkab odute narrati kamotum makenya kesat arra fula chofa mandamano tochan ardani siolole ya gume walt daramte demonstration si didansa dabarsa bil bese kagan khana kha finance bill 2024 jedani didan tochan ka arda kakati tochite arda eddu bolisi lengudum irren kai mandamano tochit ta jenzi jedan sun haate ta tagari live bulletin adan arda kakati namum eddu madesani ka arda isiolotille namak ja Risasi polisi aden war mades akwari matut. Nikiwa nilikuwa natoka class siyo driving hapo. Sasa venye nilitoka class sasa venye nilikuwa naelekea nakutana na watu wakikimbia. Mimi naye nikatoroka tu nikakuta tu nikajikamara mara moja tu nikakosa mguu sina kitu tu imenigonga. Mimi siko kwa maandamano mimi nilikuwa natoka class hiyo. Umar Rashid dada nilikuwa hapa Agnes na nyuma. Sasa wakanipiga risasi. Mimi nilikuwa natembea tu wakanipiga risasi ya mguu. Takaimi Gen Z arda isiolot dubatani. Wari yakobit qabe jarsa balafa William Ruto maro inni bungo Bese itukode akuan sundabarsan. Kwa majina naitwa Kalaman, mimi ni mkazi wa Isiolo na mimi ni mzaliwa katika taifa hii ya Kenya. Sisi hatuwezi kubaliana na hiyo bili ya Ruto kuenda kuwalipa waheshimiwa wapitize bili ya kuumiza wananchi. Sisi hatuwezi kubaliana naye kabisa, na tunahakikisha kaunti 47 asubuhi na mchana tuhakikisha vijana wapande lami na tuzuie hiyo finance bill isipite. Kwa hiyo bill aswa mambo ya vyakula, mafuta la gari na kulipisha watoto shule na kuzuia kupiga watoto kwa chakula shule, sisi hatuwezi kubaliana na William Samoei Ruto. Yeye alienda kule Amerika akapewa pesa na wazungu, kurudi Kenya akapatia mabunge shilingi milioni 22 ya kupitiza hiyo finance bill, na sisi hatuwezi kubaliana naye. And we are 18 million, we'll make sure 2027 William Samoei Ruto is not been elected again in this country. Dabarsan finance bill 2024 tunini wanum edugati olkor safety kajirum biya jajabat warriya ime fijar sabbala fa William Ruto yo inni kabarchumair jirbi fidura dabe egeri barchumair rabusan sisi kama shaina kama voto na failika unaona rangi tukoto na nuna na wandati let's say imepana 20 wabiju rangi ni 150 unaona kupanda paka 150 Kenya mzima yote unaona Kenya yani kwa shilingi 20 Kenya mzima yote jamani jika kwa mfuko hiyo ni kitu ambayo haiwezekani. Sasa afadhali kitetea kwa maisha yetu unaona. Mimi niko na mtoto ako form 1, niko na msichana ako ni ako class 5 unaona, junior secondary unaona. Sasa au yani hii maisha tendesha namna gani? Hii kidogo mapato unapata pale lakini wewe ni tunaumia kwa maisha. Sasa huyu jamaa aondokee kiti kama kiti imenimo mshinda apatie mtu ambaye anamweza. Na hiki kama kuna mimba aondokee tu. Abdinasir kaini kubatu arda isiolo inkadata jar sabala fa William Ruto akini ahadi isagut kagumi Kenya dibke sabasan kani ninkadatani akini wan finance bili kabungen eduni arda barsisun lakise signing ken. Nataka nizungumze na President William Ruto. You have seen the cries of the people. Hawa vijana wengi hawakupiga kura last election. Now whatever is eating you is the slogan that you used. Ulisema us against the rich, the poor against the rich. Ukatumia jina ya bottom up, ukatumia jina ya mama mboga, mtu wa boda boda, ukatumia hii kama slogan yako ya kununua watu maskini. Now hii mahasla ambayo uliwanunua na jina ya uongo, nao washafungua macho. Na mjinga akirevuka, ujue mwerevu uyu mashakani. President William Ruto anakuomba tu, don't be the only one term president in this country. Make changes. The ball is on your side. Our MPs have passed the punitive finance bill. It is now upon you. Iko kwa mkono yako. Guzisha hii watu handball kama wewe sasa. Wewe ni president wa kweli. Guzisha hawa MPs handball. Rudisha bill kwetu. Sisi tutafanya na wewe kazi. But if not like that, you will burn this country.
kaani ni gudum galat galchani fi bunge saudi ka isiolo mamet tupi marro inni dabarsa finance bili sun dide no jed ka bunge ak samali kubitikaban marro inni fulaman bunge sun ingain kaani ndurdem tujaru wa mumina bonaya gudum amtu iradagani marro isin finance bill 2024 dabarsa jette yes kit bunge zetu munaona sisi ni wajinga. Some of you think that we are stupid. We are learned people. We have read the budget itself. We have gone through the budget and we have gone through the finance bill. Yule wabunge wetu walipiga yes to the finance bill. Please come out and tell us that you voted for the you voted for this finance bill because in the budget there is this and this and this and this for Isiolo County. If you say that, sisi tutakuelewa. Lakini ukusema ati umevote because utake kuwa against the government ama unaogopa government. We also thank Honorable Mohamed Tubi. Wewe ni mgonjwa lakini ulihakikisha umefika bungeni na ukasikia kelele yetu na ukapiga no. Our MP, Isiolo North, you have ever been absent? Ever been absent? You are not seen in kwa bunge. Kila wakati unasema wewe ni mgonjwa. We are not there. Tujakupeleka huko kunasu wagonjwa. Tumepeleka representative. Watufanya nini? Watu represent sisi. If you are incompetent or you are incapacitated, we resign or we. Our able women rep, tulikuimbia wewe ni mchapa kazi. You today voted against the will of wananchi and against the people of Isiolo. We are really disappointed with you. Come out from your hideout. Tell us the reason as to why you voted for this finance bill. Am firafitan ijole ar bolisi madesunini kasibital chiftu inkadati aka bolis ijole sur rasasan hat kaban. Adana kumale maandamano sunito witardaka Nairobi ti, Mombasa, Kisumu, Kakamega, Nakuru, Eldoreti, Nyamira, Isiolo kanin ardagari dibi. Kesumarda Nairobi gudum jajabate kahadini jiddu kai maandamano tochitu ta Gen Z jedanifi bolisi gudum ou. Namum eddu madesani kanam eddule nam zaid kudanile jesan bolisi. Tunchof egi maandamano gula kaimi Gen Z gari oha lori bolisati fi gari le lam dibigu sunchalani thi kaimi su mambunge ka parliamenti dude gamto ibidit kapsisani gubani ka artiti bolisi le na kanumat rasasa nade kaim gari obbaft. Arda Nairobi fulagari jeshi ya gadisan. Hadi sunchof gula ka ijolen tun dabar sabese bila gan khana ka didut jirtu guyar raman bungeti bungoti kurwat ofte nani bungen edun yawan sun dabar siti marla meso ak dubbatan lafa spika moses wetangula ni muti bungen iptokofi sagaltamishani ya yes jette dabar site ka bungen iptokof jaha no jette dabar sa finance bill 2024 jedan sun didde ka huran sadiam mati itiso dute nerati walkabanno ta fi duriatun chama mormitu ta azimio ya kuf abde ammale kubitikabde bolisa kanumati kaima karasimu ha online itini dabarsa finance bili ganna 2024 didichufa akanumati dosan ka kabani dosan namaka Gabriel Oguda sasadet kalkani kabani dosan akwari azimio sunimuti agamma kaim kudani lama kabani dosani kakara silki kesa ha online itini one didans dabarsa finance bill 2024 ka ofut jirtu kawari bolisa kakab senetan arda kilifi sewat madzayoni murtibase aku bolisi sun kaim sungatisu warichama mormitu ka azimio gudum kaim Gen Z arkonge walinjiran kaduriyatu na azimio chufa mambunge ka parliamenti tibate nani kaim Gen Z tin walqabate maandamano tochiti suniti bufat odute entamir gabita taguya rata borana global media odu eddu dibille asumisani kopesina nami daimtu guyara kopese sanidufen anadi jali baniti galato masaninjeda